Nam, kwa nini Urusi imepeleka makombora ya nyuklia pale Belarus? Urusi ina ajenda gani dhidi ya mataifa ya magharibi ambayo yanapeleka silaha pale nchini Ukraine? Lakini pia Urusi ina ajenda gani dhidi ya Ukraine? Lakini pia tena Urusi ina ajenda gani dhidi ya Marekani? Ama niseme Urusi inadhamiria nini juu ya NATO? Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii. Imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu. Unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapa chini, moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utapata kubonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara tumeendelea kuwekea hapa, hususan ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Naam, kumekuwa na maswali mengi ambayo yameendelea kuwasumbua watu wengi, lakini hivi leo basi nimeamua kuja na hii video ambayo tutaweza kuchambua maswala mengi, lakini pia tupate kuona ni nini bwana Vladimir Putin anakikusudia katika swala zima la kupeleka makombora ya nyuklia katika maeneo mbalimbali ambayo ameonekana pia kuwa na washirika wake. Aidha maeneo hayo ameweza kuyaplani ya kwamba yatafaa zaidi kuwekwa makombora hayo, na makombora ambayo tumepata kuona pia Urusi inaendelea kuyapeleka mpaka pale nchini Ukraine katika maeneo ambayo amepata kuyanyakua. Basi Urusi ina ajenda gani nyuma ya matukio hayo ambayo yameendelea kufanyika, ambayo mpaka hivi sasa yanawanyima usingizi mataifa ya magharibi, yani Ulaya? Mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba huko Paris basi kumeendelea kuwa na maandamano ya kutisha, na raia wakiendelea kudai ya kwamba bwana Joe Biden, rais wa Marekani, basi asitishe vita vyake nchini Ukraine. Kwa maana hiyo vita vya nchini Ukraine ni vita vya Joe Biden. Kwa maana hiyo waandamanaji hao wameendelea kumuomba ama wameendelea kumuonya ama wameendelea kukasirika na kusema kwamba bwana Joe Biden apate kusitisha vita vyake nchini Ukraine. Maandamano ambayo yameendelea kukithiri pande zote za huko Ulaya basi yameendelea kuwa na changamoto nyingi zaidi, lakini pia raia wameendelea kufanya mashambulizi dhidi ya maafisa wa usalama katika maeneo hayo, ama niseme mataifa hayo ambayo yameendelea kukithiri kwa maandamano kutokana na uhaba ama ugumu wa maisha ambao umeendelea kuwasumbua katika bara la Ulaya. Kufuatia operation ya Urusi ambayo imeendelea kufanywa mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, ambayo mpaka hivi sasa bado imeendelea kufanyika pale nchini Ukraine, basi Urusi kuingia vitani na Ukraine basi kumesababisha wimbi la umaskini na njaa katika maeneo ya huko bara la Ulaya, lakini pia na mfumuko wa bei wa vitu vingi hapa duniani, hususa ikiwemo ni mafuta na gesi, na hii imepelekea watu wengi zaidi kuendelea kupitia wakati mgumu katika kuishi hivi sasa. Naam, mahakama ya uhalifu wa kivita ulimwenguni, yani ya kimataifa, ambayo imetoa hati ya kumkamata bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, na huku ikidai ya kwamba rais huyo atafikishwa mahakamani na ili aweze kujibu tuhuma zinazomkabili, ikiwemo ni kukamata watoto wa Ukraine na kuwapeleka Urusi na kuwapa uraia wa Urusi. Hii imekuwa kama ni chukizo dhidi ya mataifa ya magharibi, mpaka ikaundwa mahakama hiyo ili iweze kumkamata bwana Vladimir Putin. Mpaka hivi sasa mahakama ya uhalifu wa kivita duniani, yani ICC, basi inaendelea kumsakama bwana Vladimir Putin, mpaka tunapata kuona Ujerumani imepata kuingia katika wimbi la kutamani ama kutaka kutekeleza amri hiyo. Nikusii bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, ili uendelee kujipatia update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila mara. Hivi sasa bwana Vladimir Putin ameendelea kuamuru wanajeshi wake waendelee kufanya msako mkali wa
watu ambao wana mambo ya unazi ama niseme watu ambao wanashiriki mahusiano ya jinsia moja katika taifa la Urusi, basi faini ambao imepata kuorodheshwa ni $1,000,086 kwa yoyote ambaye atapatikana na hatia hiyo. Lakini pia na adhabu kali ya kipigo kitakatifu atakipata mtu ambaye atakamatwa kwa tuhuma kama hizo. Kwingineko ni kwamba rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev ametoa tamko kali ama onyo dhito dhidi ya Ujerumani ambayo imeonekana inataka kutekeleza uhalifu wa kumkamata bwana Vladimir Putin na kumfikisha katika mahakama ya ICC. Na hii rais wa zamani wa taifa la Urusi bwana Dmitry Medvedev amedai wazi wazi ya kwamba endapo ama iwapo taifa la Ujerumani likadiriki kumkamata bwana Vladimir Putin ama serikali ya Ujerumani ikashiriki katika kumkamata bwana Vladimir Putin, basi taifa hilo litapigwa kombora la nyuklia ama makombora ya nyuklia pande zote na kuhakikisha kwamba wanalipiza kisasi cha kutosha, na hilo taifa la Ujerumani litakuwa limeingia katika mzozo na Urusi ama vita na Urusi. Hii ni kauli ambayo inaonyesha wazi ya kwamba mahakama ya ICC haikubariki nchini Urusi, na Urusi inaunda tume ya kupitisha sheria ya kuipinga mahakama ya ICC nchini Urusi, na kwa maana hiyo sheria hiyo itaifukuzia ICC huko katika mataifa ya Ulaya, lakini pale nchini Urusi basi haitotambulika. Kwa maana hiyo itachukuliwa ni kikundi kidogo ama kikundi kikubwa ama genge la kiharifu ambalo limeundwa na NATO ili kuidhoofisha Urusi, na kitendo kama hichi basi imedaiwa kwamba hakikubariki nchini Urusi, na taifa ambao litashiriki katika kumkamata bwana Vladimir Putin ama kumwangamiza, basi taifa hilo litalipuliwa kwa makombora ya nyuklia. Na hivi sasa taifa la Urusi limeendelea kutoa onyo kali dhidi ya wote ambao wanaendelea kutaka kuizoofisha Urusi kwamba hivi sasa itatumia makombora ya nyuklia. Taifa la Urusi limechoka kubembelezana, kuvutana vutana na mataifa mbalimbali ambayo yanaonekana yanaungana ama yanaunga mkono juhudi za mataifa magharibi hususa ikiwemo na Marekani. Basi hii inapelekea Urusi hivi sasa kusogeza makombora ya nyuklia katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo Belarus, kama ambavyo tumepata kuona hivi sasa. Hivi sasa Urusi inaendelea kusafirisha makombora hayo, na hii ikiwa ni moja kati ya hatua ya kujihami. Mipaka ya Urusi yote hivi sasa imeendelea kusogezwa makombora ya nyuklia na tayari kabisa kukabiliana na manyang'au ama mahasimu wa taifa hilo. Basi tunaweza tukashuhudia lolote laweza kutokea iwapo mataifa ya magharibi hayatalizingatia hili, basi tunaweza tukajikuta ulimwengu umeingia katika vita ama wimbi la mashambulizi ya nyuklia. Na hii inachukuliwa kama ni moja kati ya kauli nzito ambayo imepata kuelezwa na viongozi wa juu wa serikali ya Moscow kufuatia tamko la bwana Vladimir Putin ama ambalo linaonyesha wazi kwamba atatumia silaha za nyuklia iwapo wakaendelea kumsumbua pale nchini Ukraine aidha katika mipaka yake, na kama ambavyo tumepata kuona uchokozi wa hapa na pale ambao unazidi kuendelea. Basi mataifa ya Ulaya magharibi yameendelea kupata mhaho na kushindwa kunywa maji mpaka hivi sasa kutokana na tamko la bwana Vladimir Putin, na hii haijashukuriwa kama ni kauli ya kizembe, bali ni kauli nzito kweli kweli ambayo inatakiwa watu wenye akili zaidi kuielewa. Kwa nini bwana Vladimir Putin anasema atatumia nyuklia, na tunaona nyuklia zinaanza kusafirishwa katika maeneo tofauti tofauti? Kwa maana hiyo mataifa magharibi mpaka hivi sasa yameendelea sumbuka na kauli za bwana Vladimir Putin. Rais huyu ambaye umkuti kwenye mitandao ya kijamii wala kuwa na akaunti yoyote katika mitandao ya kijamii ambayo anaimiliki ambayo imewekwa public, basi ameendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na ulimwengu mzima. Kila tamko ambalo linatolewa na rais huyu basi linatafutwa kwa namna mbali mbali na linachunguzwa kwa ufanisi mkubwa sana. Hivyo rais huyu akiongea basi ulimwengu mzima unatulia na kutaka kujua mwanaume huyu ameongea kitu gani.
Na mataifa magharibi kinachowauzi zaidi ni pare nchini Ukraini. Kutokana na silaha mbalimbali ambazo wanaendelea kuzipeleka nchini Ukraini, basi zinaendelea kuripuliwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi ambavyo mpaka hivi sasa vinaendelea kufanya operation pare nchini Ukraini, basi vimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha, na silaha za NATO ambazo zinaendelea kupelekwa pare mara kwa mara zimeendelea kushambuliwa na drones aina ya kamikaze za Urusi. Na pia Urusi niliwaonyesha video mbalimbali hapa ambazo zinaonyesha mzigo mpya wa drones za Urusi. Basi drones zile mpaka hivi sasa zinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha katika taifa la Ukraine. Na huko basi silaha za NATO zinaendelea kulipuliwa ama kuliwa vichwa mpaka hivi sasa. Basi taifa la Ukraine hivi sasa linaelekea kukata tamaa kabisa dhidi ya Urusi, kutokana kwamba kila wanapojaribu basi wanakutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa vikosi vya Urusi. Na wanajeshi mbalimbali wa Ukraine wameendelea kujitharimisha, lakini pia wengine wakiendelea kulipuliwa na wengine wakiendelea kukimbia katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Basi vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele, na ninakuandalia video mbalimbali ambazo zitakuonyesha wanajeshi mbalimbali ambao wameendelea kukamatwa na kujieleza sana dhidi ya vikosi vya Urusi ambao vimeendelea kuwakamata katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Lakini pia mashambulizi mbalimbali yameendelea kuzimwa, yani vikosi vya Ukraine baada ya kupewa silaha za kurusha makombora aina ya HIMARS vimeendelea kurusha ovyo ovyo, lakini mifumo ya kudungua makombora imeendelea kuzima mashambulizi ya Ukraine katika maeneo tofauti tofauti. Na hii inaonyesha wazi kwamba Ukraine inazidi kushindwa vita katika nchi yao huko nchini Ukraine. Basi mataifa magharibi yanazidi kufikiria namna ambayo wanaweza wakavisaidia vikosi vya Ukraine ili viendelee kupata ushindi na kukomboa maeneo mbalimbali. Na mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba mataifa ya magharibi yanazidi kupeleka mamluki mbalimbali ambao wana uwezo wa kutumia silaha hizo, lakini bado mbele ya vikosi vya Urusi wameendelea kupokea kichapo kwelikweli, na huku wakiendelea kupoteza silaha mbalimbali, na mifumo ya kurusha makombora yameendelea kulipuliwa vibaya mno na drones za Urusi ambazo zimeendelea kutekeleza mashambulizi mbalimbali dhidi ya vikosi vya Ukraine kulingana na mifumo ambayo wameendelea kuitumia katika uwanja wa kivita. Lakini pia mashambulizi ya anga ya ndege za Urusi basi yameendelea kurindima katika maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine, na hii inapelekea kurahisisha kwa vikosi vya Urusi ambavyo viko ardhini, kwa maana kwamba ndege za kivita pia zinafanya mashambulizi na kulipua kambi mbalimbali za Ukraine juu kabisa katika milima. Basi hichi ndicho ambacho kinaendelea katika maeneo mbalimbali ya huko nchini Ukraine kutokana na operation ya vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi mbalimbali dhidi ya mamluki wa NATO ambao pia wameendelea kupelekwa pale nchini Ukraine na wakisaidiana moja kwa moja na vikosi vya Ukraine. Lakini pia wanajeshi wa Ujerumani pia na nchi mbalimbali wameonekana kuwepo katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Lakini pia kuna ushahidi mbalimbali kulingana na namna ambavyo nimeendelea kuwekea hapa video mbalimbali ambazo zinaonyesha vitambulisho vya wanajeshi hao. Na swala hili la mataifa magharibi kupeleka wanajeshi pale nchini Ukraine limeendelea kuwa ni gumzo, lakini pia hivi sasa bwana Vladimir Putin amechoka nao na ameamua kusogeza mzigo wa nyuklia huko Belarus, lakini pia na maeneo tofauti tofauti ambayo wameona yanafaa. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye channel yetu. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza kaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusechi na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, marizia J ya pili. Channel yetu ni hiyo ya kwanza.